Lakini pia tuko na Kiss Kunes nazidi kusonga mbele 137. Bado tuko na season ya kwanza tu hiyo. Lakini pia ndio ya kwanza na ya mwisho. Nimekuambia tunakaribia na mwisho. Naam, Kiss Kunes. Twende sasa mzee. Zorum kolay mı benim derdim? Dünyaya derin mi sonum? Akujua siri yote binti alionaye, lakini kumbuka bibie ni mgonjwa. Lakini pia anahitaji mapumziko zaidi. Basi usiku wa skuli bura kabla hajafanya chochote. Akaona mshirikishe mchezo wake Efe katika issue hii. Belay. Ah, vipi mjomba, naomba safi. Nereden çıkıyorsun abi belay? Ne bileyim böyle aleleşeli aradın diye. Unita gafla mbe kuna dharura. Niambie dharura gani tena? Anasema sio dharura, isipokuwa unajua mchezo wangu bana. Msela wangu wa damu. Mchezo wa faida. Sasa niambie haraka haraka. Ni hivi unajua nini aje chali hivi iko hivi. Unaona hii? Bunu için çağırdım abi seni. Nimekuita kwa ajili ya hii hapa. Nasıl ne kadar kardeşim? Kwa unaenda kufanyaje? Unaenda kumvisha mtu sio? Ni shida. Bana manake. Unaleta utani. Unaonaje? Ndio hivyo bana, nakuwa bwashe zaidi. Of course Nadide nampenda sana unajua eh. Dedim hani belki bir şey söylersin falan. Size anca mutluluklar dilerim kardeşim. Bana mimi sina cha kusema isipokuwa nakutakia kila laheri. Sina shaka na wewe, najua utamjali mdogo wangu vizuri sana. Brother, nimefurahi kusikia hayo. Na mimi nakuahidi utojutia kuniruhusu mimi nimoe Nadide. Dawa jamaa anakabidhiana dada huko vichochoroni. Fresh, amna noma. Kwa sababu lazima pia aje nyumbani. Burada mı? Okay. Sasa naye anakumbuka siku alivomvisha bibie pete. Alimfanyia muujiza fulani hivi. Yaani ilikuwa surprise, ndio inaitwa surprise. Unamsurprise mtu, unamshtua. Alifunga kwenye kiji nyumba cha konokono. Yeye anakumbuka alifanya hivyo. Sasa mchizo wako naye anauliza, na michali yangu ni ningeona funga gani? Nifiche wapi? Nifiche kwenye nywele nini? Böyle hauki kwa pani. Şimdi sen yüzüğü çıkardın. Ben yüzük takıyorum. İnşallah sen de en kısa zamanda düzen. Lakini amini mambo atenda vizuri. Na wewe kwako unayepitia unachokijua au unachokiamini. Utaseto mambo yataenda poa mapema sana. Bora denen. Lakini Mr. Bora ananikera. Elinden bir kaza çıkacak, köpek balığı gibi dolaşıyor kızın etrafında. Yani anamzunga zunguka. Tafikiri Nadide'yi almaya gittim. O Bora. Lakini likuwa na Nadide jana nileza kuhusu bari Mr. Bora. Kwamba Mr. Bora jana alienda kwa Nissan. Anbe aliomba address ya kwa Nissan. Oho. Akaenda kwake. Na ameshajua ni kwake. Ya makona hapa. Iko siku atakuta ameachwa hapo stand ferry. Basi binti anapitia message zake muda fulani kabla ya kupumzika. Mara nasikia kama vile kuna mtu. Günaydın, sürpriz. Good morning, nadhani ilikuwa ni asubuhi. Kafam karıştı. Nimekuja mapema, sio? Sasa unacheka nini? Umarım nasıl? Nimekuja wakati mbaya? Hapana, ujeje wakati mbaya, hakuna kibaya. O zaman al şu poşetleri, işe. Amekuwa rafiki wa karibu na binti ana kampani nyingine. Sasa unafikiri kama ni wewe unafanya. Hakuna mtu anaweza kuishi bila kampani. Akajikuta tu jamaa amezidi kuingia karibu. Sawa. Unamwacha mtu wako miezi yote unafikiri anakuaga mwenyewe. Ikachi. Hata simu upigi sometimes, unapiga siku tatu ni hujapiga simu. Wewe. Bakuno. Mr. Bora jamani. Cheki. Wewe unashaki chani mioko. Mimi sina nguvu ya kufanya. Tambaye na shida mimi nitafanya. Nitakupikia, nitafanya kila kitu. Unajua unatakiwa ule. Tunafanya kazi pamoja, lazima nikujali mtoto watu. Sawa Mr. Bora, mimi niko fine, ndio. Hadi chik dışarı. Hava güzel. Ne bileyim bir arkadaş. Wakati mwingine ni coast hata kutoka nje kuiona nchi ulivyo kwa hiyo. Ben ni zaman harcama. Naomba usipoteze muda kwa ajili yangu. Mimi niache nibaki tu hivi. Ben bugüne kadar. Yani mimi kama ni muda ishapoteza mwingi sana ni sana.
Sioni kama kwako napoteza muda wowote. Zamanım kıymetlensin. Sipotezi muda kabisa. Nachokifanya binafsi na kifurahia. Nasikia ndani furaha kubwa sana. Bak şunlardan birini seç bakalım. Tamam geç. Ay ağlarım ben, bunda çok dramatik. Basi siku hiyo, miaka miwili imepita. Leo ndo anniversary yao kati ya binti huyu pamoja na marehemu. Mr. Mete. Kwa leo binti yuko mezani, hapa ni mahali ambapo walikuwa wanakutanaga. Leo ameweka picha mezani. Alafu anakunywa pombe usipime, anasema nitakupenda siku zangu zote za hapa duniani. Happy anniversary. Sasa kumbe ule usiku pia jamangu naye alifanya bonge la surprise kwa Nadide. Pasipo Nadide kujua. Sasa umenitia nini hapa? Yeah. Anabota tambua tu muda si mrefu. Geldiğimizden bir tuhaf. Dhania basi, nambani dhania nini sasa bwana? Yok bir şey. Hamna çoçote. Pasta yiyelim ya, canım istedi. Hivi unapenda keki ya? Ben diyo mi napenda keki, lakini meşiba. Çok zayıfladım bu araya. Suli hata kidogo. Mr. Keki bana. Yes. Utakula tu. Tamam. Hey boss. Hey mi cevap? Getirir misin? Tulitia sisi keki ye. Ya istemiyorum dedi. Nimisha kombe Mr. Keki. Benim böyle iskele... Na mini mikombe hivi, utakula keki leo. Nimisha... Unajua sikiliza. Mtoto wa kike kama wewe. Ahmet. Wanaume sisi watupeno na wake wazito. Kaleta sababu nyingi nyingi mara keki kaleto. Eyvallah. Asante. Hadi ya. İt, kula. Mr. Kibana. Kelet gibi gözüküyormuşum. Ya. Unataka kundalisha na bamna cha kundalisha. Jamaa amekosea target. Hapa binti kitu ambacho hapendi na huko ndo ameficha sijui pete. Kula keki, utakula tu. Kwa mara na hamna namna nyingine, lazima ule. Hadi. Ay kula. Tafuna vizuri. Beğendin mi? Tamam he. Bu ne ya? Nini? Ben bir filmde görmüşüm de ben koydurdum. Yine lipo. Mara bir tane metafona kwa nguvu mbe lipo. Kwa nini? Ubari ya bana mambo waki kibabe babe. Beto sivute muda, mambo anazidi kwenda, mleta kidole hapa bana. Kapiga goti mchizi, akamvisha. Eh? Wazungu wanasemaga vi? Benim nerede misin? Unataka nikuoe? Evet. Akasema ndio. Hadi majirani wakapiga makofi hapo mzee. Stefi. Beba juu kwa juu. Ela. Harusi zote ni za walimwengu. Ndoa ndo ya kanisa. Ndo. Sasa. Habari zikamfikia mama na kwamba mama anasema, "Eh, acha we. Kwa anakuja nyumbani, ndio ndio." Aspiki. Anakuja nyumbani yule kijana yule. Zaten. Ndio ndio. Sio kwa Allah. Ndio anakuja kumaliza mambo mahari nini, baba toe fruit. Safi sana. Pek bir şey yiyemiyormuş heyecandan Burak bu aralar. He. Baba amenuna tu. Amesema ama. Nani amesema nitamkubali yule muhuni? Ndiye. Mnajuaje nitamkubali au nitamkataa? Sasa baba, kwani Burak ana shida gani? Ana shida gani? Naona kama vile hajakutosha. Akutoshei kabisa yule. Niye soruyor? Bakalım ben verecek miyim seni? Siwezi kukubali nimesema. Baba. Anaweza kukupa maisha yule kweli? Tanchuk. Baba bwana, mtu mwenyewe anakuja kesho shaanza kuleta bifu saizi. Rizaswa. Nadide mwenyewe ukampenda kashamchagua. Mzee kamaindi, kawaacha hapo sebleni kana zake chumbani. Huyu mzee wa kuliamsha tu. Mungu kuljaksin. Sasa unataka nini wewe? Unamzuia mtoto asiolewe? Nadide. Mama na Nadide. Ndio tu deme. Mpuze. Mbema. Sawa. Nikombe kitu bora, kijana mzuri sana. Madam kaja nyumbani? Ah, huyo ni mzuri huyo. Boş ver sen onu. Puze kabisa. Mpuze. Ya abi.
Ya babam vermezse beni? Sasa inakuwaje? Abi usijali. Kutlarsın kaçarsın. Unafikiri rahisi kila mtu kuruhusu mrembo kama aondoke nyumbani? Mimi mwenyewe naniumauma hapa lakini najikaza tu. Sasa huyu kapiga pombe. Mete. Anasema tu Mete. Çok özledim. Nikumisi sana jamani. Yuko na picha. Analia. Çok özledim. Nikumisi sana. Analia kila mtu anajua. Yani maana hiyo hoteli iko kapa hapo pamoja na ofisini. Amesha piga pombe kwa hata amuoni mtu. Sana ne? Unataka nini? Umurunda benim iyi olup olmadığımı. Sitaki mtu tajio ajali inavyojisikia. Senin umurunda değilim. Sitaki mtu kuingilia kwenye bari zangu. Pita hivi. Beni önemseyen bir kişi vardı. Mtu mmoja tu ambaye ndo ananijua mimi na alikuwa akinikea kwenye dunia. Ni huyu tu na ameshaniacha. Kwenye dunia kuna mtu ananijali tena. Sina. Usiniguse eti nimekwambia hebu toka hapa. Rahat bırak beni git başımdan. Niache peke yangu. Kashapiga wanzuki nakwambia kichwa kiko waro waro. Yani wifi iko juu. Malzemelere baktım. Eksikleri şimdi list. Sasa mama anamwambia hivi vitu vipatikane kesho sawa. Hatutaki aibu hapa. Anamwandikia vitu vyote vya kwenda kununua. Olur mu hiç kızım? Zahmet falan. Lakini pia picha itapigwa kesho, mambo yakae vizuri hapa papambwe. Tumeelewana? Si ni swala la jioni hili. Mama amejipanga kweli kweli. Ita marafiki wili watatu. Kaka kapate angalau kapendeze. Ne lazımdı başka? Dur. Kitu kingine tumesahau ni nini? Mara jamaa anapigiwa simu kwa pale nyumbani saa zile zile. Hebu keti. Dada wa ofisi anambia jamani njoo mara moja huko. Mrs. Liki amekunywa pombe melewa analia tu ovyo anamkumbuka ndugu yako. Konjo muone. Basi ule usiku wakati jamaa anakwenda kwa Silk. Huko bibi wamekaa, wamepika, wamekula, wamepiga ma story na nini. Baya her şey değil. Anasema ni bora unanifurahisha sana. Unanifanya nasahau kila kitu yangu. İyi geldi. Unanifaa sana. Akamba mwisho. Çok güzel. Nachotaka kuona siku zote nitabasamu lako. Nimesh. Jikaze. Alafu nikwambie kitu, tabasamu ni silaha moja ya nguvu sana ya kumpiga kila adui. Iwe ni adui wa mbele yako ama adui aliyejificha ndani. Tabasamu. Yaptığın şey çok özel. Abartma. Yine bir şeye ihtiyacın olursa mutlaka ara. Görüşürüz. Basi nitakuona. Bye, usiku umefika. Jamaa anasema wakati hamna kazi. Yaani ilikuwa hapo toka asubuhi mpaka jioni. Anampa company tu. Wanacheka story nini. Basi binti anasikia raha sana. Anyway. Wakati ule anapata simu. Hello Nadide. Hello Nadide. Nadide anambia bwana samani kukuchelewa kupigia simu saa hizi. Lakini nataka nikwambie kesho Baraka anakuja nyumbani jamani njoo basi shosti wangu. Njoo tu. Bugün bütün sevdiklerim. Itakuwa ni siku ya furaha sana, ningelipenda uwepo. Ni nani? Oh jamani hongera. Anakuja nyumbani kujitambulisha. Kama si na shida, of course nitafanya hivyo. Nitakuja. Nitakuja. Sawa. Okay, asante. Basi siku inasubiriwa kwa hamu kubwa na ukweli mambo yako ni mazuri kabisa. Kesho inasubiriwa. Hebu na tuko baro na Kiss Guinness episode ya 37. Mia na 38 inakuja.